Ni kifungo kibaya sana mtu anapofungwa katika ardhi. Ni kifungo kibaya sana mtu anapofungwa katika ardhi. Ni kifungo kibaya. Sema ni kifungo kibaya. Sema ni kifungo kibaya. Katika Yeremia ile 22 mstari wa 29 sema enchi lisikie neno la Bwana. Bwana anasema hivi, andika kwa habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Nchi anataka afunge uzao katika mambo nyanja mbalimbali. Anataka afunge, anafungeje? Anawahi katika ardhi, anatamka maneno. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa yamkini kuna mahali unafanyia kazi, usishie tu kusherehekea siku ya kufanya kazi. Unafanya kazi hapo, lakini unakuta kuna maneno yaliyotangulia kwenye hiyo ardhi. Hebu tuende tukamwambie Mungu, kila maneno yoyote mabaya ambayo nimeandikiwa katika ardhi, eneo ninalofanyia kazi, kila mtu yoyote aliyeinua uchawi wa namna yoyote ile akafanyiza kwa habari ya hiyo ardhi, akaitolea hata sadaka, akafanya kafara kwa habari ya ardhi ambayo inatakiwa inipatie utajiri, ambayo inatakiwa inifanikishe, Bwana akaingilie kati, akabatilishe. Sema amina. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba. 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 Damu yako ilimwagika. Damu yako ilimwagika juu ya uso wa ardhi. Damu yako ilimwagika. Damu yako ilimwagika juu ya uso wa ardhi. Juu ya uso ikiwa ni kama ishara. Ikawa kama ishara. Ikiwa ni kama ishara ya kuvunja, ya kuharibu kila vifungo vilivyokuwa katika ardhi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo vya ardhi vilivyofunga maisha yangu, vilivyofunga maisha yangu, katika jina la Yesu, vikafutike. Anza, endelea kuomba. Futa kila vifungo vya ardhi. Kuna mtu mwingine amefungwa katika vifungo vya ardhi vya kule alikozaliwa. Mtu mwingine amefungwa katika vifungo vya ardhi vya kule alikozaliwa. Achilia damu ya Yesu kinyume cha hivyo vifungo. Achilia damu ya Yesu kinyume cha hivyo vifungo. Huko ulikozaliwa, yamkini kifungo chako kinatokana na kule ulikozaliwa. Ulifungwa ya kwamba usije ukafanikiwa katika kitu chochote. Ulifungwa ya kwamba usije ukafanikiwa katika jambo lolote. Ulifungwa usije ukafanikiwa katika jambo lolote. Achilia damu ya Yesu, ile damu iliyomwagika pale msalabani, katika ardhi, katika miamba ikapasuka, miili ya watakatifu ikatoka. Nawe maisha yako yanaweza yakatoka katika hiyo ardhi. Maisha yako yanaweza yakatoka katika hiyo ardhi. Maisha yangu yanatoka katika ardhi ya kule nilikozaliwa. Kila mahali popote ambapo nimewekewa uadui na ardhi inayotakiwa inibariki, na ardhi inayotakiwa inipe kibali, katika jina la Yesu Kristo, ninafuta kila uchawi, ninafuta kila ushirikina, ninafuta kila uganga katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. We Bwana, ulipomuumba mwanadamu ukamwambia aende akatawale, katika jina la Yesu akaitisha nchi kwa damu ya Yesu Kristo. Nami naachilia damu yako juu ya ardhi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu yako juu ya ardhi. Kila uchawi, kila uganga ulioachiliwa katika ardhi, ninaufuta. Uchawi, uganga katika ardhi, futika. Uchawi, uganga katika ardhi, futika. Uchawi, uganga katika ardhi, futika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ardhi yoyote iliyoandika maandiko yoyote yale,
iwe ni eneo langu la kazi, iwe ni eneo langu la kazi, iwe ni eneo langu la kazi, katika jina la Yesu Kristo ninafuta kila maneno katika ardhi kwenye eneo langu la kazi, maneno ya kunifanya nisiwe na kibali katika eneo langu la kazi, maneno ya kunifanya nikataliwe katika eneo la kazi, maneno ya kunifanya katika jina la Yesu nisiwe na kibali kwa wateja, nisiwe na kibali kwenye ofisi yangu, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Kila namna yote ile ambayo wachawi wakuagiza waliinua vita juu yangu, repo shatapa, wakainua vita kinyume changu, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo ninafuta kila matamko yaliyotamkwa kwenye ardhi katika jina la Yesu. Ninafuta kila matamko yaliyotamkwa kwenye ardhi katika jina la Yesu. Kama ambavyo Bwana katika ardhi wewe Mungu ulichipusha kila kilichotamaniwa na mwanadamu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila uhai ulioondolewa kwenye ardhi yangu inayotakiwa inipatie uzalishaji, inayotakiwa inipatie chochote kile ninachokihitaji, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia damu, damu ya kuachilia uzima, damu ya kuachilia uhai, damu ya kuachilia uzima, damu ya kuachilia uhai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafuta kila laana, ninafuta kila matamko yaliyotamkwa juu yangu. Ninaenda hata kule nilikozaliwa kwa damu ya Yesu Kristo, ninaenda hata pale ninapoishi, pale ninapofanyia kazi, kwenye ile ofisi, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila waliotangulia wakatamka matamko ya namna yoyote kinyume changu, waliotangulia wakatamka, wakachukua yamkini udongo, wakafanyiza uganga wa kila namna, katika jina la Yesu ninafuta uchawi wao, ninafuta ramu zao, ninafuta ramu zao, ninafuta uchawi wao katika jina la Yesu. Futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika. Repo shata reko satapa melovi labaya melushata lopo lekapa likopo sata repo shete ina maiko orekopo zadia edea ya likopaya. Achilia damu ya Yesu kwenye eneo ambalo unaishi, kwenye eneo unalofanyia kazi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondosha kila uadui wa namna yoyote uliotengwa katika jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ile damu ilipomwagika pale msalabani, sisi tuliokuwa mbali, tuliokuwa tumetengwa naye, lakini kwa njia ya msalaba, lakini kwa njia ya damu yake, katika jina la Yesu, repo shata, ule uadui uliondolewa, lile pazia la hekalu likapasuka katika jina la Yesu. Pale ambapo nilikuwa siwezi kwenda, pale ambapo nilikuwa siwezi kupiga hatua, kwa ile nguvu na ile neema ya damu ya Yesu, vile viambaza, ile mipaka ikavunjika. Hata sasa mipaka mbalimbali katika ardhi inavunjika, mipaka mbalimbali katika ardhi inavunjika. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo inavunjika mipaka mbalimbali katika jina la Yesu. Niliyowekewa kutoka katika ardhi, ninaachilia damu ya Yesu. Niliyowekewa kutoka katika ardhi, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu katika jina la Yesu Kristo, katika jina ninafuta, ninafuta, ninafuta kila ardhi yoyote iliyotunza kumbukumbu mbaya kwa habari ya maisha yangu. Ardhi yoyote ile ambayo imetunza kumbukumbu mbaya, iwe ni ardhi ya kule ulikozaliwa iliyotunza kumbukumbu mbaya kwa habari ya maisha yao, kwa habari ya uchumi wako. Ziko ardhi zingine ambazo zimetunza kumbukumbu mbaya kwa habari ya uchumi wako, zimetunza kumbukumbu mbaya kwa habari ya ndoa, zimetunza kumbukumbu mbaya kwa habari aidha ya ajira yako, kwa habari ya biashara yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Futa, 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 futa. Karapashete peria mana repo shatapa. Omba vizuri, omba vizuri, hata tulio online katika jina la Yesu. Zipo ardhi ambazo zimetunza kumbukumbu
hukumu mbaya kwa habari ya maisha yako. Ziko ardhi ambazo zinashtaki kila siku maisha yako katika jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hizo ardhi, peleka damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu. Kuna mahali ambapo umeshtakiwa ulimwengu wa roho kwenye ardhi. Hatushtakiwi hewani, tunashtakiwa katika ardhi, tunashtakiwa katika ardhi, tunashtakiwa katika ardhi. Vita kubwa ya mwanadamu inafanywa, inapigana katika ardhi, inapigana katika ardhi. Peleka damu ya Yesu kwenye ardhi, ardhi yoyote ile iliyopokea mashtaka yasiyo ya haki, mashtaka yasiyo ya haki juu ya uzao wako, juu ya maisha yako, katika jina la Yesu ninafuta rapashete intarapashata, ninafuta rapashete interamakotea umolibosata belikosata, ninafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya mwanakondoo, ninafuta kila matamko, ninafuta kila vikwazo, ninafuta kila vizuizi katika jina la Yesu. Sikia ewe ardhi, ni kweli ulipokea hati ya mashtaka ya kwamba sistahili kufanikiwa katika jina la Yesu. Repashatapa, imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Leo hii ninavunja reposata na makosia baidose pea na kusamalatisha kila vizuizi, ninaondoa kila vizuizi katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaondoa kila vizuizi, vikatoeke reposhatapa katika imaya yao, vikatoeke katika imaya yao. Kila mahali ambapo kuna hukumu juu ya maisha yangu, kuna hukumu juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Yawe ni marango yoyote yaliyopokea, iwe ni hukumu ya namna yoyote juu ya maisha yao, katika jina la Yesu ninaituma damu ya Yesu, ninaituma damu ya Yesu ikafute hizo hukumu zisizo za haki katika jina la Yesu. Kila mahali popote ambapo nimehukumiwa utumishi wangu, nimehukumiwa huduma yangu, repashete pe repapa zata oleteka itepe jeteperia kata zeteperia mana, kama ambavyo repakata ulimwambia Kaini ya kwamba damu ya ndugu yako inakulilia katika ardhi. Yamkini na mimi iko damu ambayo inanililia, inaniita katika ubaya, inanivuta katika ubaya. Bwana Yesu, repakata, ninainua damu yako, ninainua damu yako. Yamkini ziko ardhi ambazo zinapiga kelele kwa habari ya mimi kupatwa na mabaya, kwa habari ya mimi kupatwa na maswaibu mbalimbali. Hali ya pakoto ripakata, ninaita damu yako, naita damu yako, naituma kwenye hiyo mipaka, ninaituma kwenye hiyo maeneo, ninaituma kwenye hiyo maeneo, ninaituma kwenye hiyo maeneo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Arabakotipe zede paraba repekota, ninakwenda kwenye hayo magara ambayo yametunza kumbukumbu zangu katika hizo ardhi. Ninafuta yako magara ambayo yametunza kumbukumbu zako, magara yaliyotunza, iwe ni sampuli za ardhi, sampuli za ardhi zilizobeba hukumu zako, magara yaliyotunza sampuli za ardhi zilizobeba hukumu juu ya maisha yako. Nenda kwenye hayo magara yaliyobeba sampuli zilizotunza kumbukumbu za kuraniwa kwako, kumbukumbu rapa ya zetapa. Tunafuta, tunakwenda kwenye hayo magara, tunafuta kila kumbukumbu mbaya, kumbukumbu za kichawi, repakata, ninazifuta kwa damu ya mwanakondoo, ninazifuta kwa damu ya mwanakondoo, ninazifuta kumbukumbu ambazo zimeandika kwa paa ya utumishi wangu, kumbukumbu ambazo zimeandika kwa pari repakata ya kiroho changu katika jina la Yesu. Ninafuta, foteka, ninafuta, foteka. Vrebo shatama bailosi perobosi repo shata rema mama zatapayama repo seteke rapakata rema maseta raparatosi remanaka rema mama
rebako side brea yeka palos de bea zataka palosi erede tata yetetofo yetetatata repapapapapa zato riakata epaloposi itakata reposhata rapapa. Tunafuta kula kumbukumbu mbaya, iwe ni juu ya mji, iwe ni juu ya mtau, katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta hizo kumbukumbu katika jina la Yesu, kumbukumbu mbaya, kumbukumbu za uharibifu katika jina la Yesu. Repakata inteperi amanda repadosata, ninafuta repakata kila ardhi yoyote, iwe ni ardhi ambayo yamkini na alipelekewa mashtaka huko, iwe ni ardhi yoyote ambayo repa ya depa, ninakwenda kwenye hiyo ardhi, ninafuta mashtaka niliyoshtakiwa kwa namna yoyote, ninafuta mashtaka yoyote niliyoshtakiwa kwa namna yoyote. Futika kwa damu ya mwana kondoo, ninafuta kwa damu ya mwana kondoo. Futika katika jina la Yesu. Futika kwa damu ya mwana kondoo. Futika kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta rana mikosi, futika magonjwa reposa yaliyofungwa kwenye ardhi, na yafuta magonjwa. Hatima yangu iliyofungwa na kufichwa kwenye ardhi inatoka. Ardhi inatoa hatima yangu, inatoa nyota yangu, inatoa fedha yangu, inatoa ardhi, inatoa fedha yangu, inatoa biashara, inatoa ajira, inatoa promotion, inatoa kibali, inatoa kibali changu, inatoa ardhi, inatoa kuinuliwa kwangu, inatoa katika jina la Yesu, inatoa ustawi wangu, inatoa rapakata. Sikia wewe ardhi, ninakuamuru kama ambavyo Bwana anasema alichipusha kila kilichochema kutoka katika ardhi kwa damu ya mwana kondoo, nami sasa ninachipusha kila kilichochema kutoka katika ardhi yangu ninayoimiliki, ardhi ya eneo la ajira yangu, ardhi ya kazi ninayofanya. Horia pakata, kama Bwana alivyosema ya kwamba akachipusha kila kilichohitajika na Adam kwenye ile ardhi, nami ninachipusha sasa. Ninachipusha kibali kwenye ardhi ninayoishi, ninachipusha kibali kwenye ardhi ninayoishi, katika jina la Yesu. Ninachipusha afya, ninachipusha uhai kwa damu ya Yesu. Najua yamkini ardhi ambayo yamkini ninaishi, ninafanyia kazi, yamkini huduma yangu ilipo, yamkini adui aliondoa uhai, maana hakuna unachoweza kupanda katika ardhi kama uhai katika ardhi umeondolewa. Hakuna kinachoweza kumea katika jina la Yesu. Ninaachilia uhai kwenye ardhi yangu ninayoimiliki, ninaachilia uhai kwenye maeneo ninayoishi, eneo la ajira yangu, eneo la kazi yangu, eneo la ofisi yangu, eneo na mahali napoishi, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia uhai kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uhai raba ya seta. Ninapanda kibali hapo, ninapanda utajiri hapo, ninapanda kibali hapo, ninapanda uripo sete. Napanda, maana sasa pametiwa rutuba. Napanda, maana sasa pametiwa maji. Napanda, nitakuwa na kibali kazini, nitakuwa na kibali eneo nalofanyia kazi, nitakuwa na kibali. Horapakata zete itebrekata rapakata zetoporia. Napanda eneo nalofanyia kazi, napanda prayer ya mako site prayer, iwe ni nyumbani kwangu, kwa damu ya Yesu. Yamkini eneo naloishi palilogwa, palifungwa maombi yalifungwa kwenye eneo naloishi, katika jina la Yesu. Tunapanda prayer, tunapanda maombi sasa, tunapanda maombi sasa. Hiyo nyumba ambayo ilifungwa kwa habari ya maombi, hauwezi kuomba ukiwa kwenye hilo eneo, katika jina la Yesu. Tunapanda maombi hapo, tunapanda maombi yako kwa jina la Yesu. Uadui unatoweka, uadui
unatoweka, uadui unatoweka, uadui unatoweka, uadui unatoweka. Repo sheta beka tetapaya rabosia interakata yereka orobos rapata po katika jina la Yesu. Repa papa enteperia rapando orimosata remanto oramando ziapa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. In Jesus' name, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Nyosha mkono wako sasa. Ninakutamkia neno la kinabii kuanzia sasa. Ardhi ikakukubalie, ukapata kibali katika kila ardhi. Chochote unachokitamani kikatoke katika hiyo ardhi. Kama ambavyo mwanadamu Mungu alimchipushia kila alichokihitaji kutoka katika ardhi, ninaiamuru ardhi yako ikakupe haki yako. Ninaiamuru ardhi yako ikakupe kila unachokihitaji katika jina la Yesu. Kila mipaka iliyokuwa imewekwa ulimwengu wa roho imevunjika, imevunjika. Kila eneo lolote ambalo lilikusudiwa mabaya katika ardhi, mitego yao na kila kitu imeharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.